tena wanafunzi wa darasa la 8. Tumeendelea kujifunza habari ya insha na tumegundua kwamba insha inahitajika uwe na msamiati wa kutosha, na wewe unaweza kujieleza vizuri ndio uweze kuandika insha yako. Na tunazidi kuangazia namna unaweza kuwa na mtiririko katika insha yako. Na kuwa na mtiririko katika insha yako lazima uwe na taratibu na mpangilio maalum, na maswali ambayo unaweza kujiuliza ndio upate mambo ya kuandika. Usiandike hoja ambayo umeandika aya ya pili tena unarudia katika aya ya nne. Unakuwa na mpangilio maalum na taratibu ambazo zinafaa. Kwa hivyo lazima uwe na bidii ya mchwa ajiandae kichukuu kwa mate ili uweze kufaulu katika uandishi wa insha. Kumbuka asiyekuwepo na nake alipo, na aliye mbali haangukiwi na mti. Kwa hivyo lazima uwepo, akili zako ziwepo, na wewe uwepo, na uwe na haja na upende kuandika insha katika lugha tukufu ya Kiswahili. Mbali na kujiuliza maswali kama tulivyosema hapo awali, lazima unaweza kutayarisha insha yako kwa kuorodhesha hoja muhimu za mawazo yanayokujia akilini. Wazo likikujia unaliandika, wazo likikujia unaliandika. Sasa hoja hizo ukisha kuziorodhesha tunaviita vidokezi, ambavyo sasa utavipanga kimantiki na kuandika insha yako kwa kuvipanua vidokezi hivyo moja kwa kimoja, ukiwa na msingi wa kuijenga kazi yako. Nina mfano hapa wa vidokezi ambavyo unaweza kujiuliza katika kichwa mazingira yenye miti. Mazingira yenye miti. Sasa mada katika akili yako ni mazingira yenye miti. Akilini mwako kunakuja hoja kadhaa. Hizo hoja unaziandika. Ili utakapokuwa unaandika insha, utakuwa unachukua hoja moja, unaipanua, unachukua hoja moja, unaipanua. Jambo la kwanza hapa, miti hutupatia mbao. Unaelezea ni vipi mbao zinapatikana kutokana na miti. Mbao zinatumika kufanya nini? Zinatupatia kuni. Kuni tunajua tunatumika kupika. Kuni zinatumika jikoni. Huo ni muhimu wa miti. Ndani ya miti pia kuna miti ambayo ni ya matunda kama miembe, michungwa, miti mingi sana ya mparachichi inatupatia matunda. Hii ni muhimu sana wa msitu. Kwa hivyo unapanua, unaweza kuelezea aina mbalimbali ya matunda na miti mbalimbali inayozaa matunda aina hiyo. Unapanua mada hiyo. Unaweza pia kuangazia umuhimu wake kwamba ni malisho ya wanyama. Miti ndio kuna malisho wanyama, maana majani yale ndio wanyama kama ndovu na twiga wanakula yale majani na inawasaidia katika lishe yao. Miti pia ni kivuli. Ukiumia kuhusu kivuli unataka uketi mahali, unaweza kubarizi, utulie mahali wakati kuna joto na unataka kujiliwaza pale, unaenda kivulini. Kivuli cha mti ni mahali pazuri sana kwa kutulia. Bali na mambo ambayo miti inatupatia, miti pia ina matumizi kadhaa. Sasa miti hutumiwa katika ujenzi, miti hutumika katika kutengeneza dawa, kwa mfano wa mwarobaine, mti wa mwarobaine unatibu magonjwa mengi sana. Mti unaweza kuchoma makaa, bali na kwamba inatupatia kuni, unaweza kuchoma makaa. Makaa yanatumika katika njia mbalimbali katika upishi na kutengeneza vitu vingine. Mahali kuna miti panazuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hivyo kukiwa na tatizo la mmomonyoko wa udongo ni kwa sababu hakuna miti. Maana mizizi ya miti inashikilia udongo. Kwa hivyo kukiwa na mafuriko, kukiwa na mvua nyingi, hakutakuwa na mmomonyoko wa udongo ikiwa kuna miti.
hiyo ndio inatumika kwa njia hiyo. Miti pia inatukinga upepo. Ukiwa na upepo mkali unavuma, na kuna miti, matawi ya miti inaweza kuzuia upepo mkali unaokuja ambao unaweza kuangua na maangamizi makubwa kwa mifugo na hata mimea na majumba na majengo mbalimbali. Miti itakuwa imezuia na kukinga upepo mkali unaokuja. Pia inaweza kuzuia vumbi. Vumbi linalovuma linataka kuingia katika manyumba za watu. Miti itakusaidia. Miti pia inaweza kutumia kuongeza rutuba ardhini, kwa sababu ya majani yanayo makapi yanapoanguka, majani yanapoanguka na kukauka, yakisha kuoza yanakuwa yanakuwa mbolea na kuongeza rutuba ardhini. Na hiyo sasa, kama mtu anapanda mimea, itakuwa na mazao zaidi. Miti pia hutumika kutengeneza karatasi. Matumizi ya miti hutumika kutengeneza karatasi. Hii moja hapa ya mada ambayo unaweza kuipanua katika insha yako ya mazingira yenye miti. Pia miti tunaweza kusema kuvutia mvua kisayansi. Mahali penye miti mingi utakuta nayo mvua ni nyingi. Sehemu ambazo zina miti mingi kama kaskazini mashariki utakuta nayo mvua imeadimika huko kama maziwa ya kuku. Miti ni makao ya ndege na wanyama wanaovutia watalii. Wanyama wengi sana wanaishi mtini, kama nimesema twiga, ndovu, kifaru, wanyama hao, tumbili, wanaishi msituni, ni makao yao. Kwa hivyo mahali hakuna miti, wanyama hao hawatapatikana huko. Kwa hivyo miti pia inatumika. Na wanyama hao katika nchi nyingi ndio vivutio vya watalii, na watalii wakija wanatuletea pesa za kigeni. Hizo ni faida nzuri sana. Miti pia hutumiwa na madhehebu mengine kwa shughuli za kidini kama kaya. Kundi la kaya, kuna misitu yao maalum ambao wanaenda kufanyia ibada, na misitu hiyo wameamua isikatwe. Wanaenda kufanyia ibada zao huko. Hiyo itakuwa ni muhimu kwao sana kwamba miti sehemu hiyo isikatwe. Mwisho kabisa, miti huboresha hali ya hewa. Mahali penye miti hewa huwa safi. Mahali hakuna miti, kwa sababu upepo utavuma, utakuwa na vumbi, moshi, sasa hewa inakuwa chafu. Lakini kisayansi utagundua miti inasafisha hewa. Sehemu ambayo ina miti hewa inakuwa ni safi, na kwa hivyo hata afya ya watu inakuwa bora, kwa sababu hewa yenyewe ni safi. Maswali kama hayo wanafunzi wanaweza kujiuliza. Vidokezo hivyo unaweza kuviandika, na insha yako itakuwa na msingi bora iliyo na mtiririko na msamiati wa kutosha na ulio na mpango. Asante kwa leo, na kwa heri hadi wakati mwingine.